Lakini sisi hatutapangwa. Ati kuambiwa ni lazima tu, kama tunataka kufanya Kenya, lazima tupitie kwa mtu fulani ama kwa chama fulani. Tuko na chama ya Chap Chap, tuko na chama ya Muungano, tuko na chama ya NAK, na tuko pia na watu wengine ambao ni independent. Na siasa ya Kenya, hatuwezi kuchaguliwa kiongozi. Ati Raila, Mheshimiwa Uhuru, tukiwapatia heshima, ati nyinyi mkae Nairobi, muamue siasa ya Machakos, siasa ya Kitui, siasa ya Makueni, lazima ifanywe kwa njia fulani. Hatutakubali. Hatutakubali. Tumesema nothing for us without us. Nothing for us without us. Kwa hivyo, hata ingawa governor, wanatumia a lot of diplomatic language. Nafikiri ni vizuri Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Raila, tuwaambie tunawaheshimu. Na hii heshima tumewapatia ni heshima kwamba nothing for us without us. Kama nyinyi mnataka kufanya na Wiper, fanyeni na Wiper. Sisi vyama zetu tutajipanga.